Ndugu mwenyekiti, makamu mwenyekiti Zainabu Hamisi Shomari, mjumbe wa NEKI, ndugu mwenyekiti wa UWT wa mkoa wa Dar es Salaam, wa mkoa wa Dodoma, samahani, ndugu katibu mkuu wa UWT na mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa, ndugu wajumbe wa kamati kuu mliopo mndani, Teresia Mtewele na mama Kastiko, ndugu naibu katibu mkuu wa UWT, ndugu muasisi mama yetu mpenzi Balozi Gertrude Mongela, ndugu wajumbe wa baraza kuu UWT taifa, ndugu waheshimiwa mawaziri mliopo hapa ndani na manaibu waziri, ndugu wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya mliopo humu ndani, ndugu waheshimiwa wabunge mliopo humu ndani, ndugu zangu viongozi wengine wa chama na serikali na jumuiya kwa ujumla mliopo humu ndani, bila kuwasahau wenye viti wa CCM wa mikoa mlioko humu ndani, ndugu zangu wanahabari, mabibi na mabwana, itoshe kusema itifaki imezingatiwa. Awali ya yote, naungana na wenzangu kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutufikisha siku hii ya leo salama. Pili, nichukue nafasi hii kuwashukuru wajumbe wote wa mkutano mkuu wa IWT taifa kunipa kura nyingi za ushindi mimi na makamu wangu, zilizotuwezesha kuwa mwenyekiti na makamu, na ninawashukuru sana kwa salamu zenu pamoja na dua zenu ambazo mmeendelea kutuombea. Aidha, nitumie fursa hii pia kuwakaribisha nyote katika mkutano huu maalum wa kumpongeza Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wa CCM na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuchaguliwa kwa kishindo kwenye nafasi ya mwenyekiti wa Chama Cha Mapinduzi taifa katika kipindi cha mwaka 2022 hadi 2027. Wapendwa viongozi na wanachama, kabla sijaendelea, naomba nichukue nafasi hii kuwapongeza wanachama wenzangu wote waliochaguliwa kwenye nafasi mbalimbali za uongozi ndani ya jumuiya zote na chama kwa kipindi cha mwaka 2022 hadi 2027. Ndugu viongozi na wanachama wenzangu, leo UWT kupitia mkoa wa Dodoma, ikiwa ndio mkutano wangu wa kwanza tokea kuchaguliwa kwangu kwenye nafasi hii ya mwenyekiti wa UWT taifa, tumeamua kufanya mkutano huu mkubwa wa lengo la kumpongeza sana mwenyekiti wetu wa Chama Cha Mapinduzi Dr. Samia Suluhu Hassan, kwani ni mwenyekiti wa kwanza mwanamke tangu Chama Cha Mapinduzi kianzisho mwaka 1977. Katika kipindi cha miaka miwili uongozi wake amefanya kazi nzuri ya kusimamia na kuimarisha ustawi wa chama chetu. Ameongoza chama kwa kufuata katiba na taratibu. Ameimarisha demokrasia ndani ya chama, na juhudi zake za dhati za kuifungua nchi yetu kwa kuwaletea Watanzania wote maendeleo yasiyomirithika kwenye kila sekta. Hongereni sana. Hongera zake sana. Ndugu viongozi na wanachama wenzangu, UWT tunampongeza Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kusimamia imara kama mkuu wa nchi na kutuletea mafanikio makubwa ndani ya chama na serikali. Mafanikio ambayo yamepelekea chuo chetu cha kimataifa, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, kumtunuku udaktari wa heshima. Na hatimaye sasa dunia nzima tunamuita Daktari Samia Suluhu Hassan. Hongera sana mwenyekiti wetu wa Chama Cha Mapinduzi. Ndugu viongozi na wanachama wenzangu, aidha UWT tunampongeza sana Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuiongoza CCM kama mwenyekiti na kuhakikisha serikali anayoiongoza ya Chama Cha Mapinduzi inasimamia usawa wa kijinsia, ambapo katika uongozi wake wa takriban miaka miwili sasa, wanawake wengi wenye uwezo wamepata fursa ya kuwa sehemu ya vyombo vya uamuzi. Juhudi zake zote hizi kuwainua wanawake zimepelekea kwa upande wa wanawake wa bunge kuongezeka hadi kufikia 37% mwaka 2022 kutoka 21
na pointi tano ya mwaka 2005. Wanawake wakuu wa mikoa wameongezeka kutoka 10% mwaka 2005 hadi 23% kwa mwaka 2022. Wanawake wakuu wa wilaya 19% hadi 25% mwaka wa 2022, ambapo pia kwa upande wa wanawake mawaziri hadi mwaka huu wamefikia wanawake 9 katika baraza lako la mawaziri kutoka wanawake mawaziri 4. Lakini vile vile tuna majaji kama alivyokwisha kuzungumza waziri wa TAMISEMI, tuna majaji wengi ambao wameteuliwa na Mheshimiwa Rais. Ndugu viongozi na wanachama wenzangu, kipekee leo katika mkutano huu maalum wa UWT, wanawake wote wa Chama cha Mapinduzi tunayo furaha kuona katika uchaguzi huu wa chama mwaka huu 2022 chama kikiwa chini ya uongozi wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa mara ya kwanza kimeamua kutenga 30% ya nafasi za wajumbe wa halmashauri kuu ya taifa, yani NEC, kwa ajili ya kugombea wanawake. Haya ni mapinduzi makubwa mno katika ajenda ya usawa wa kijinsia katika uongozi, kama ilivyosisitizwa na ilani yetu ya uchaguzi ya mwaka 2020-2025. Katiba yetu ya chama na katiba ya nchi, haki za binadamu, pamoja na maridhiano mbalimbali ya kikanda na kimataifa ya usawa wa kijinsia ambayo nchi yetu tumesaini. Na ndio maana kupitia mkutano huu tumeamua kukutunuku tuzo ya usawa wa kijinsia kwa kutambua na kutekeleza kwa vitendo usawa wa kijinsia kuanzia miongoni mwa mapendekezo kuanzia ndani ya vyama vya siasa, jambo ambalo pia ni miongoni mwa mapendekezo ya kikosi kazi alichokiunda Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan juu ya masuala ya demokrasia. Mheshimiwa Rais Dr. Samia amekuwa mdau mkubwa wa usawa wa kijinsia katika uongozi wake na siasa tangu 1995 aliposhiriki mkutano maalumu wa Beijing, akiwa kwenye nyadhifa mbalimbali ndani ya serikali na hata sasa akiwa rais na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. UWT tunampongeza sana na tunajivunia kuwa na rais mwanamke wa kwanza tangu tupate uhuru kwa mwaka 1961, ambaye rais ambaye hamungunyi maneno linapokuja swala la usawa wa kijinsia. Vitendo vyake vinazungumza na kwa sauti kubwa. Hongera sana mwenyekiti wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Ndugu viongozi na wanachama wenzangu, naomba kutumia fursa hii kusisitiza pia uchaguzi umeisha. Sasa sote tuwe wamoja, tuvunje makundi, tujenge chama chetu kama ambavyo tumeelekezwa na mwenyekiti wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwenye hotuba ya ufunguzi wa mkutano mkuu wa 10 wa Jumuiya ya Wanawake wa Tanzania tarehe 28 mwezi wa 11 2022. Pamoja na hotuba ya kufunga mkutano mkuu wa CCM wa 10 jana tarehe 8 mwezi wa 12 2022. Ndugu viongozi na wanachama, mimi kama mwenyekiti wenu wa UWT na makamu wangu pamoja na viongozi mbalimbali mliotuchagua na kamati ya utekelezaji ya taifa itakayoundwa hapo baadaye, tunakwenda kusimamia utekelezaji wa maelekezo ya mwenyekiti wetu Dr. Samia Suluhu Hassan aliyoyatoa kwenye ufunguzi wa mkutano mkuu wa 10 wa UWT, ikiwemo kuongeza wanachama wa UWT. Ndio maana tumeanza kwa kishindo kupokea wanachama wapya takriban 3771 leo. Na hapa ninatoa wito kwa mikoa, wilaya, kata na matawi kuhakikisha ajenda ya kuongeza wanachama wapya wa makundi mbalimbali inakuwa ni ajenda ya kudumu na inapewa kipaumbele ndani ya jumuiya. Tunakwenda kushiriki kwa hiari kubwa mapambano dhidi ya ukatili wa kijinsia kwa wanawake na watoto, ili kuisaidia serikali katika kuhakikisha kuwa matukio hayo yanayowalenga wanawake na watoto yanapungua sana kama si kuisha kabisa. Na hapa ninaahidi ushirikiano wa dhati na wadau mbalimbali, zikiwemo taasisi zisizo za kiserikali zinazopambana na vitendo vya ukatili. Na niipongeze serikali kupitia Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum kwa kuongoza mapambano dhidi ya ukatili wa kijinsia na watoto. Kama UWT tunakwenda kuiunga mkono serikali
na kuzisemea kazi za serikali za Chama cha Mapinduzi za muungano na upande wa visiwani na kushiriki katika kusimamia utekelezaji wa ilani ya mwaka 2020 na 2025. Pia kama jumuiya ya wanawake ambao ndio wengi hapa nchini, kwa mujibu wa sensa ya mwaka 2022, kutumia fursa ya utekelezaji mzuri wa ilani ya uchaguzi kwa maendeleo ya ustawi wa wanawake. Kama UWT, tunakwenda kuhamasisha uthubutu wa wanawake katika nyanja mbalimbali za kiuchumi, kisiasa na kijamii, na pia kuhamasisha wanawake katika nafasi za uongozi kuwajibika kwa nafasi mbalimbali, kuwajibika kwa weledi, uadilifu na uchapakazi, ili tuweze kumsaidia Mheshimiwa Rais mwanamke mwenzetu kuanzia ndani ya jumuiya, chama na ndani ya serikali. Na hatutasita kukemea maovu wanawake wenzetu ambao wataonyesha uzembe na kutokuwa waadilifu wakati wa kutekeleza majukumu yao, na hata ikibidi kupendekeza hatua za kuchukuliwa endapo tutaona na kuthibitisha vitendo vyovyote vinavyoashiria uzembe, kukosa maadili, hujuma kwa kiongozi yoyote mwanamke dhidi ya serikali hii ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye pia ndio mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi. Tunataka wanawake wote nchini kuonyesha kiwango cha juu cha uwajibikaji kwa nafasi walizonazo ndani ya chama na serikali, pengine kuliko wakati wowote hapa nchini kwetu. Kama UWT, tunakwenda kuhakikisha jumuiya yetu inabuni miradi mbalimbali na kuendeleza iliyopo ili kuwezesha jumuiya kujitegemea na mambo yote yaliyoelekezwa na mwenyekiti wetu Dr. Samia, kama ilivyoelekeza awali. Ndugu viongozi na wanachama wenzangu, wote ni mashuhuda wakubwa wa kazi nzuri inayofanywa na Mheshimiwa Rais wetu katika sekta mbalimbali, hasa moja kwa moja, mfano sekta ya maji, afya, elimu, kilimo, miundombinu na kadhalika. Hivyo natumia mkutano huu kusema kuwa tunaridhika kabisa na utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya mwaka 2020, na pia hatua mbalimbali zinazochukuliwa kukabiliana na changamoto mbalimbali ikiwemo mfumuko wa bei hususan ya mafuta ya mbolea. Mafuta na mbolea, athari mbalimbali zinazotokana na majanga ya kidunia, kama ambavyo wale wote tuliokuwa wajumbe wa mkutano mkuu wa CCM taifa jana tumeshuhudia kazi na jitihada hizo kwenye taarifa zilizowasilishwa. Kwa kipindi cha miaka miwili ya uongozi awamu ya sita, tuna nguvu ya kusimama mahala popote na kusema kuwa mwanamke ana uwezo mkubwa wa kutekeleza majukumu aliyokabidhiwa ikiwemo ya uongozi wa juu wa nchi yetu, kama ambavyo wanawake hao walivyokuwa mstari wa mbele wa kudai uhuru wa nchi yetu, ambapo leo tunatimiza miaka 61 ya uhuru wa iliyokuwa Tanganyika. Hakika jitihada za wanawake wapigania uhuru wakiongozwa na marehemu Bibi Titi Mohamed zilipanda mbegu na hatimaye wakati huu inamea. Kwa wanawake wa sasa ambao tunafaidi matunda ya uhuru uliopiganiwa na waasisi wetu wakiongozwa na wanawake shupavu, hatuna budi kuendelea kuonyesha uthubutu, kujitolea na kuwa mstari wa mbele na kumuunga mkono rais na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Dr. Samia Suluhu Hassan katika jitihada zake mbalimbali za kuiletea maendeleo nchi yetu, na sote kwa pamoja tuwe mstari wa mbele kupambana na dhihaka na jitihada za makusudi za kumkwamisha au kumfifisha kazi nzuri anayoifanya rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Wanawake, hasa Chama cha Mapinduzi, tuwe mstari wa mbele kuilinda na kuienzi heshima hii kubwa tuliyoipata ya mwanamke mwenzetu kuongoza chama chetu na nchi yetu, na tuhakikishe kuwa kupitia kazi nzuri inayoendelea mwaka 2025 tunaweka rekodi ya kumpigia kura kwa wingi kwa kuwa rais wa kwanza mwanamke ambaye bila ya kumungunya maneno tunatangaza rasmi mgombea wetu atakuwa ni mmoja tu, ambaye ni Dr. Samia Suluhu Hassan.
ndugu viongozi na wanachama wenzangu, kupitia mkutano huu leo tumeamua kumzawadia tuzo mbili kwa mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, ambazo ni moja ya kwanza, Umoja wa Wanawake Tanzania. Tunakupongeza Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuchaguliwa kwa kishindo kuwa mwenyekiti wa CCM Taifa. Hongera sana. Tuzo ya pili ni Umoja wa Wanawake Tanzania. Tunakupongeza Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais na mwenyekiti wetu wa CCM, kwa kutambua kuibeba kwa vitendo ajenda ya usawa wa kijinsia ndani na nje ya CCM. Hongera sana Mheshimiwa Rais. UWT tunazishukuru taasisi zote ndani na nje ya nchi ambazo ndani ya miaka miwili zimetoa tuzo mbalimbali kwa rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Na tunaendelea kuziomba taasisi zingine duniani zenye hadhi ya kutoa tuzo zimpatie tuzo za heshima rais wetu bila kusita, kwani kuna kila sababu kutokana na kazi nzuri anayoifanya na haiba ya uongozi wake. Sisi kama UWT tunawaomba Watanzania wote waendelee kumpa ushirikiano wa kutosha rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, ili aendelee kutuletea maendeleo lukuki kwa Watanzania wote na kupata moyo wa kuendelea kuiheshimisha nchi yetu duniani. Mwisho, Jumuiya ya Umoja wa Wanawake Tanzania itaendelea kujiimarisha katika nyanja zote na kushirikiana na taasisi mbalimbali zinazojihusisha na masuala ya wanawake na watoto, ili kuhakikisha UWT inaendelea kuwa kimbilio la wanawake wote. Ndugu viongozi na wanachama wenzangu, aidha nawatakia wote majukumu mema na safari njema kurejea majumbani. Niwatakie heri ya sikukuu ya Christmas na mwaka mpya wa 2023. Lakini mwisho kabisa, niwashukuru vikundi vyote vya hamasa ikiwemo Green Guard na wanachama wote wa UWT walioingia leo. Tunawashukuruni sana, tunawakaribisheni sana kwenye jumuiya yetu. Ndugu viongozi na wanachama wenzangu, niwashukuru viongozi wa UWT mkoa wa Dodoma kwa maandalizi mazuri ya kongamano hili la kumpongeza rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Kitendo walichokifanya viongozi wa mkoa wa Dodoma kiendelee kuigwa na mikoa mingine, kufanya makongamano ya kumpongeza rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa ushindi aliyoupata kuwa mwenyekiti wa CCM Taifa. Lakini niwashukuru tena, nimshukuru sana mamangu Jetu Demengwela kwa kutuasa na kutueleza yale yote ambayo umetuambia tumeyazingatia. Labda kabla hatujamaliza kabisa, nimesema angalau kuwe kama ni azimio ya maneno yako uliotuambia hapo uliotuasa, nitamuomba mbunge wa viti maalum Neema aje angalau aseme yale ambayo mama umetuasa. Tunakushukuru sana kwa hiyo. Mama Chatanda oye! Zainab Shomari oye! Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Kwa niaba ya uongozi wa Jumuiya ya Umoja wa Wanawake Tanzania na kamati yake ya maandalizi, naomba kuwasilisha maazimio ya UWT kama ifuatavyo. Sisi Umoja wa Wanawake Tanzania chini ya mwenyekiti wetu Mary Chatanda tuliokutana hapa siku ya leo Dodoma tarehe 9 mwezi wa 12 mwaka 2022 katika kongamano maalum la kumpongeza Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuchaguliwa kuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, tumeazimia kama ifuatavyo. Azimio la kwanza, tunampongeza Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuchaguliwa kwa kishindo kuwa mwenyekiti wa sita wa Chama cha Mapinduzi. Azimio la pili, kutokana na kazi kubwa na nzuri anazozifanya, sisi wanawake wa Tanzania tutamsemea, tutampigania na tutampambania Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika kutekeleza majukumu yake, na tutahakikisha Chama cha Mapinduzi
Chama Cha Mapinduzi kinapata ushindi wa kishindo katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2024-25. Azimio la tatu, kwa kutambua kuwa wanawake ndio nguzo ya familia, katika tutatimiza wajibu wetu katika malezi, makuzi, ustawi na maendeleo ya watoto na familia, ikiwemo kuhakikisha tunadumisha maadili, desturi na tamaduni chanya kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu. Azimio la nne, tutafanya uchambuzi na ufuatiliaji wa bajeti ya serikali hususan kwenye maeneo yanayolenga kuwainua wanawake na watoto. Azimio la tano, tukitambua dhamira ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ya kuwapa nafasi za uongozi kwa sisi wanawake, tunaahidi tutajitokeza kwa wingi kugombea nafasi za uongozi katika uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka 2024 na uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Azimio la sita, tutakuwa mstari wa mbele kuwatafuta, kuwashawishi, kuwalea, kuwajengea uwezo mabinti na wanawake kugombea na kuwainua katika nafasi za uongozi. Azimio la saba, tutapinga vikali aina zote za ukatili wa kijinsia kwa wanawake na watoto hapa Tanzania. Kauli mbiu yetu UWT imara, jeshi la mama kazi iendelee. Azimio hili limetolewa kwa niaba ya uongozi chini ya mwenyekiti wetu wa UWT, mjumbe wa kamati kuu Mary Pius Chatanda, leo tarehe 9 Disemba hapa Dodoma. Asanteni. Ndugu zangu.